7 squared. So it's equal to C squared. Bob, I do if I pop a comma. So, kuna mawingine yanilemea hapa. Hebu letea akili yako unisave. Maoni mbori imenishinda. Sasa wewe ona. Uko form? Form 4. Kitu ya class 8. Hii unafanya hivi. Unachukua hiyo plus hiyo. Nona. Bob, kitu ni nini bana? Tulisema hizi vitu unaacha. Wewe acha maneno yako bana. Acha hizo bana. Wewe ni msoko kampo saizi. Tadio karibu ku graduate. Hizi nini jana? Moja na jadu utapatikana. Wacha nikwambie Hii mtani yangu nasikia. Nakula soda ndio kupatikana. Yes, yes. Yeah, I'm coming to the bank. Yeah, with 80,000. Yeah. Then maybe you should give it back. Unawazimu. Hapa ndani kuna 80k, 50, 30. He's coming. So? You saw it? So what? I saw nothing. Give me my money. What money? I saw you walking behind me all this time. I want my money. Give me back my money. What money? Get away from me. Look, give me back my money. It's all I have. Please, just give it back to me. You are crazy. Me and Mundawazim, huh? You are thieves. Give me back my money. Koda, Koda. I'm calling the police. I'm calling the police. Wait, man, where are you? Let's go. Where are you taking me? Koda, prison. Prison. Hey, Kamiti. Hey. At least let me make a phone. Give me a phone. Give me a phone. Yes, no. Let's go. Mbona unaingia hivyo mbio? Niambia kama hii si ujanja. Nini yo? Kapa 80 ukitoa bao inabaki ngapi? Si 60. 60. Na unadhani tenze gani sasa ina trend? Ai, unamaanisha? Hata nikwambie, Hii dunia watu wajanja ndo wanaishi. Sirikuwa mbota patikana siku moja. Sinewe patikana. Izo nini? Kwa mbota patikana msi, ndo hiyo. Ha, ina Nairobi ya wachacha lakini, kuna wenyewe. Hey, manze jo tenze yangu bana. Hey. Wow.